Dini.com. Simple. Picha linaanza. Oh yes, picha linaanza na tumeshafika kabisa kwenye era ambazo tumezisoma shuleni. Ni historia ambayo nadhani utaconnect vitu vingi sana hapa kuhusiana na Wayahudi ambao wamezunguka Ulaya, wamezunguka Afrika na sehemu zote. Kwa hiyo lazima tutapita huko na ndicho ambacho tumekifanya. I hope umeifuatilia sehemu ya kwanza mpaka hapa tulipo kwenye YouTube, na sasa hivi tunaendelea pale tulipoishia na mkali wa hizi kazi Razim Tamaduni. Picha linaendelea. Kwenye ulimwengu wa tawala za Kiislamu pia kuna makundi mawili. Wale wanaotaka kile kinachoitwa Islamic State, ambao wanataka sheria na kila kitu kiongozwe na dini. Na kundi la pili ni Secular Islam, ambao wanataka serikali ijitenge na dini. Yaani kuwe na serikali kivyake na dini iwe kivyake. Kote duniani wanavutana kuhusu hili. Mfano Libya tulikuletea kinachoendelea baada ya Gaddafi. Ni hiki cha Islamic State versus Secular Islam. Ndani ya Palestina pia Hamas ni wanaoamini Islamic State na PLO wa West Bank wanaamini Secular Islam. Sasa nikupe kilichotibua hasa vita tunayoishuhudia mwaka uliopita 2023 kati yao na Hamas. Ilianzaje? Chanzo hasa kilikuwa nini? هاي بوابته وقفوا غاد هاي بوابته وحش بيحنا وحش سنديلك روح ارمي روح. Baada ya tukio lile, moja ya maswali very interesting yaliyokosa jibu ilikuwa kivipi taifa lenye teknolojia ya juu duniani lilojipanga kijeshi miaka yote kukabiliana na supplies yoyote kama ile ikashindwa kungamua plani ya kuivamia na kufeli kugundua mipango ya Hamas kitaifa na kimataifa iliyokuwa inaendelea. Operation ya Hamas ilihitaji miezi na miezi ya mazoezi, vikao na protocols. Waliwezaje kuzikwepa rada? Na zaidi ya yote, Hamas walifanikiwa kufikisha ujumbe wao clear, kuthibitisha ulimwengu kwamba no one is safe. Picha linanoga. روح سيبني وقف. Mwaka 2006 Hamas, ambao ni chama cha wauni wa Tukinukishe Gang, walishinda uchaguzi ndani ya ukanda wa Gaza. Hii ilitakiwa kuwa issue ya kushtua kwa wanaoijua Hamas. Lakini utashangazwa na kilichopatikana kwenye nyaraka za siri zilizovuja za kikao kati ya Amos Yadlin, director wa military intelligence wa Israeli, na balozi wa Marekani mjini Tel Aviv, Israeli, Ankari Richard Jones. Israeli walifurahia kitendo cha Hamas kushinda uchaguzi huo. Kikao hiki kilichofanyika 2007 means mwaka mmoja tangu Hamas ingie madarakani. Topic ya mazungumzo yao ilikuwa kuhusu Iran, Syria na ukanda wa Gaza. Ni mwendo wa risali moja tu kutoka Gaza hadi Tel Aviv. Nyaraka hizo zilionyesha maafisa wa Israeli waliofurahishwa na kitendo cha wauni wa Hamas kuwa madarakani kwa sababu sasa watapata kigezo cha kuwa treat kama wauni, a hostile state. Shida ikaja kwamba waliochora ramani ya Israeli walikuwa UN, ambao technically ni outsiders, kama ule mstari wa DMZ kuigawa Korea ulivyochorwa na outsiders, au mipaka ya Afrika ilivyochorwa na outsiders kwenye Berlin Conference. Tayari kuna Waarabu walikuwa wanaishi kwenye maeneo ambayo yaliitwa Israeli, so ilibidi warudi kwenye mstari wao. Hapa mauaji kati yao yaliongezeka na vita zilikuwa kibao, kubwa na ndogo. Unachotakiwa kujua ni kwamba harakati zote hizi nilizokuelezea za Israeli, kipaumbele kikuu cha taifa lao ni ulinzi wa Wayahudi. Mengine yote yatafuata. Kwa hiyo baada ya kuseto pale na maamuzi ya kuwagawa Waarabu na Wayahudi, kila jamii na nchi yao, so 1967 wakapigana na Waarabu wakawashinda. Wakachukua maeneo zaidi ya lile walilochorewa na UN. Hapa walichukua hadi eneo la Sinai. Baadaye walirudisha kwa Misri kama sehemu ya mikataba ya amani inayoendeleaga na kuvunjika. Wengi waliendelea kuamini ushindi walioupata Wayahudi kwenye hizi vita katikati ya Waarabu ni uthibitisho kwamba ni wateule wa Mungu. Gaza ni eneo ambalo lipo karibu na bahari ya Mediterranean inayoenda hadi Misri. So hadi vita kuikomboa Palestina zinaisha, jeshi la Misri ndio lilikuwa limebaki na haka kakipande. So likawaachia Waarabu wenzao. Upande wa West Bank aka ukingo wa magharibi ni mpakani mwa nchi ya Jordan, na wakati vita inaisha jeshi la Jordan ndio lilikuwa linashikilia. Wametenganishwa na mto maarufu wa Jordan, so wapo magharibi mwa huu mto na ndo panaitwa ukingo wa magharibi, yani West Bank.
kilikuwa chini ya Jordan miaka kadhaa baada ya vita hadi waliporudisha Palestina. So tangu 1967 Israel ilianza kuwaruhusu wananchi wake kujenga projects mbalimbali kwenye maeneo waliopewa Waarabu, na ili kuyalinda inabidi kuweka checkpoints za wanajeshi kila mahali, kuta na maandaki ya jeshi la Israeli. Wananchi wa Palestina waliendelea kuvumilia hadi 1987, wakasema enough is enough. Ulianza kama mgomo, baadaye yakageuka maandamano makubwa ya wananchi wa kawaida kabisa. Wanawake, watoto na vijana wakaingia rodi na mawe, chupa dhidi ya wanajeshi wa Israeli wenye mijegeje mizito, kudai ardhi yao, yanafahamika kama Intifada 1. Na yaliendelea kwa miaka. Wanajeshi walilazimika kutumia silaha zao na ndugu waandamanaji wengi tuliowaita waenda zao. Hii ndio ilizaa movement ya kundi ndani ya Gaza ambalo liliapa kuifuta Israeli. Hili kundi ni Hamas ya leo. Ni ngumu kuendesha vita dhidi ya wananchi wa kawaida, so ilifika mahali ikawa wazi kwamba inabidi tuwe serious. Miaka 90 mwanzoni ndio ikazaliwa The Oslo Accord, moja ya makubaliano maarufu kwenye mgogoro huu. Mara ya kwanza wakaunda serikali halali ya Palestina, PNA, yani Palestinian National Authority. Kwenye media enzi hizo ulisikia wanaita mamlaka ya Palestina. Sio serikali, ni mamlaka. Elewa kwanza neno mamlaka ya. Wakapewa kutawala both West Bank na Gaza. Wakati huo Hamas hawavumi lakini wamo. Ni wakati huu dunia iliona mgogoro huu na kwenda kuisha. Waziri mkuu wa Israeli Yitzhak Rabin, rais wa Marekani wa wakati huo mzee wa Totos Bill Clinton, na Yasser Arafat, kiongozi wa mamlaka hii ambaye naye alikuja kufa kiutata kwa sababu ya haya makubaliano. Hata waziri mkuu Rabin naye alikufa kiutata kwa sababu ya saga hili. Wakaibuka wanaharakati wa low budget ndani ya Israeli wanaoitwa wa mlengo wa kulia, right wing, wakimuita waziri mkuu Rabin msaliti na mshikaji wa Nazi wa Ujerumani waliowasulubisha. Kisa amekubali kuwarudishia ardhi ya Waarabu ambao walitaka kuwafuta duniani. Waarabu ndio walianzisha vita, so ni haki yao kubaki na sehemu walizoteka ili kujihakikishia usalama wao. Kwa sababu ni clear majirani wa Waarabu hawakuwataka pale. Maandamano makubwa yalizuka ndani ya Israeli kumpinga waziri mkuu, na kiongozi wa maandamano haya ni mwamba mnayemfahamu vizuri sana kwa sasa, Benjamin Netanyahu. Bwana, huu hondo unawajia hivi punde. I think what Madine.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. High boy, hata kama ni kitu kizito unakuwa interested kuendelea kusikiliza. Yes. Wakati huo ndo alikuwa God bless lema wao. Hata hivyo mazungumzo ya amani yaliendelea, huku Netanyahu akiwa street na wauni wake kuyapinga. Akiwa ametoka kusaini sehemu ya pili ya makubaliano haya, wakamla kichwa. Ni muuni mmoja anaitwa Yigal Amir ambaye alikuwa timu Netanyahu kimsimamo, akisema hatua ya waziri mkuu Rabin kuwapa Waarabu maeneo yale itasababisha majanga kama yaliyotokea nyuma. Siku hiyo Novemba 14, 1995, Ankar Amir alienda kwenye mkutano aliokuwepo waziri mkuu, na wakati anaingia kwenye gari akamlamba shaba waziri. Yalikuwa mauaji ya kisiasa ya aina yake Israeli. Wakati anauawa walinzi wake walishamshauri mara kadhaa awe anavaa bulletproof, lakini akawa anakataa akisema kama kuna siku itanibidi kuvaa bulletproof, nitakuwa sihitaji tena kuiongoza hii nchi. Umaarufu wa kifo cha waziri mkuu Rabin ndani ya Israeli na Mashariki ya Kati ni kama mauaji ya JF Kennedy wa USA. Hamas wakaanza operation zao za vilipuzi. Mwaka uliofuata Benjamin Netanyahu akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Israeli. Kipele kimempata mkunaji. Ule mpango wa kurejesha maeneo ukabadilika. Netanyahu akasema lengo sio kukalia haya maeneo, ila kuwaweka Waisraeli ndani ya maeneo ya jamii ya Waarabu. Ni moja ya mpango wa amani na ulinzi, yaani kuweza kuishi pamoja na iwe rahisi kugundua uhalifu dhidi yao. Kuna clip ilirekodiwa akiwa maeneo haya akielezea the real msimamo wake. Netanyahu alisema kamera izimwe, but kameramani baadaye aliweka akasikika. Unajua, kwanza nishasimamisha makubaliano ya Oslo, means mwamba anavunja makubaliano ambao nchi yake kupitia watangulizi wake iliyaingia kimataifa. Kifupi, Netanyahu ilikuwa wazi hakuwa na mpango wa kuendeleza walichokianzisha watangulizi wake. Upande wa pili pia wakaona huu gaigai sasa.
Then ikazaliwa the second intifada. Mwaka 2000 vitoto vya 2000 vilizaliwa wakati kikiumana Palestina. This time intifada ilikuwa intifada iliyochangamka. Haikuwa mawe na chupa tena. Hamas ndo walikuwa viongozi wa mchongo. Mijegeje na vilipuzi walishakuwa navyo. Maelfu ya Waisraeli waliuawa na maelfu zaidi ya Wapalestina walipoteza maisha kwenye haya maandamano yasiyo ya amani. Ile idea ya Netanyahu ikapata kitiki cha blue verified kwamba kurejesha roadblock na jeshi mtaani ni jambo la lazima. Hapa ndo zikaongezwa roadblock kila mtaa ndani ya Gaza. Mwaka 2005 Alikiba akiwa na hit bongo, Israeli ilitangaza kuondoka Gaza na kusema mamlaka ya Palestina ndo itawale alongside wazee wa vilipuzi Hamas. Attention ilihamia ukingo wa magharibi ambapo kihistoria niliyokupa ndio ilipo miji ya Samaria uliokuwa makao makuu ya Waisraeli kwenye Bible na Kingdom ya Judea niliyokuelezea mwanzo. Haya maeneo leo yapo ndani ya West Bank. Netanyahu anaamini yote yanatakiwa yaitwe Israeli, then Waarabu waishi kama Waisraeli na sio wa Palestina. Picha linaendelea. Madini.com. Simlemble. Picha linaanza. Oh yes, picha linaanza na linaendelea pale tulipoishia. Kama umeifuatilia kuanzia sehemu ya kwanza hadi hapa, Benjamin Netanyahu ameingia kwenye picha letu na tuliona jinsi gani alikuwa mpinzani wa idea ya kuwapa Waarabu maeneo yao tangu mwanzo na sababu yake ilikuwa ni nini. Lakini pia imefika mahali kwamba watu wanaamini kwamba anaitumia Hamas kama kisingizio, kwamba sometimes anawawezesha. Na moja ya tukio maarufu ni la Gilad Shalit, mwanajeshi wa Israeli ambaye alitekwa kwa zaidi ya miaka 5 na akabadilishwa na wafungwa zaidi ya 1000 ambao ni wanachama wa Hamas. Na kuna issue ya kwamba kuna pesa ambazo zinaruhusiwa kupita kutoka maeneo mbalimbali kuingia ndani ya Gaza, ikiwa ni moja ya yale ambayo anaelezwa Netanyahu anaruhusu kwa makusudi hayo kufanyika ili wale jamaa wapate nguvu, wafanye uuni wao, alafu yeye apate sababu ya kufanya kile ambacho anakifanya, na mwisho wa siku kufuta kabisa kile kinachoitwa utaifa wa Palestina, na Waarabu pamoja na Wayahudi waishi kwenye taifa moja ambalo litaitwa Israel. Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa. Lakini haya hajafika hapa hivi hivi, yalifika kwa sababu ya mambo mengi yaliyotokea kabla, na hapo ndipo tunaendelea picha letu na mkali wa hizi kazi, Razim Tamaduni. Picha linaanza ndani ya London, Uingereza. Ilikuwa Oktoba 1973. Anaingia mwamba mmoja kutoka Misri, Ashraf Marwan. Alikuwa mkwe wa rais wa Misri wakati huo. Yeye na baba mkwe Gamal Abdel Nasser hawakuwa wanaiva chungu kimoja. Huyu mwamba wametoa movie yake juzi kati inaitwa The Angel. Kwanza picha linaanza alikufa kama snitch, lakini anatambuliwa kama shujaa both Misri and Israel. Ghafla mwezi Septemba 1970 alipokea taarifa kwamba Rais Nasser, baba mkwe, alifariki ghafla kwa tatizo la moyo. Haikumuuma sana kwa sababu baba mkwe alikuwa mgaigai, lakini pia rais aliyerithi kiti Anwar Sadat akawa mshikaji wake sana. Ambacho hawakujua ni kwamba mwamba kutokana na visa vya baba mkwe alishakuwa spy wa Israeli ndani ya Misri since serikali ya baba mkwe, na ilikuwa too late kuchomoka. So Uncle Ashraf alikuwa amekuja hapa London kukutana na jasusi wa Mossad ya Israeli kuripoti kuhusu dalili za Misri ambayo ilikuwa baba lao Uarabuni kuivamia Israeli ghafla. Aliwaambia mna chini ya saa 18 tu kutoka sasa kabla Syria na Misri kuivamia siku ya Yom Kippur, inayojulikana kama siku ya upatanisho au siku ya kufunga. Yom Kippur ni moja ya siku kuu 5 za kufunga katika kalenda ya Kiyahudi. Kipengele ni kwamba hii ilikuwa mara ya 3 Ankara Ashraf anasema hivyo hivyo. Mara 2 zilizopita alisababisha hasara ya Israeli kukusanya wanajeshi na kujipanga, alafu hakuna kilichotokea. So this time hawakuwa wanamwamini sana, walihisi ana wengi. Maswali yakawa mengi na saa inazidi kusogea. Hawakuchukulia serious, so taarifa zikachelewa kufika kwenye ngazi za juu. Ambacho hawakujua, this time Ankara Ashraf was right. Walijua hawajui. Tarehe 6 Oktoba 1973 Egypt na Syria wakaibuka mwendo wa ngiri mkia juu kikaumana. Maelfu ya Waisraeli walipoteza maisha. Kaitafuta hii movie The Angel kufuatilia story ya huyu jamaa ambaye alifariki 2007 kwa mazingira ya kutatanisha.
Tukio hilo lilikuwa moja ya matukio ya surprise ya kiintelijensia kuwahi kuikumba Israel. Wakadhani wamejifunza kutokana na makosa hadi mwaka 2023 kilipotokea tena. Hamas on the wall, hadi in the building. Maroketi juu, chini wauni wenye mijegeje, mwendo wa ngiri. Surprise! وقفوا غاد هات قوفته وحش بيحنا وحش سنديلك روح ارمي روح على الصعيد روح تحت طريق. Miaka yote Israel ilijiamini kwa kuclose eneo la Gaza kwa anayetoka na kuingia. Lazima awe na kibali maalum, na kama haitoshi kuna kile kinaitwa the obstacle, yani kikwazo. Kwa juu utaona kama fence ya kawaida, lakini chini kuna zege moja imemiminwa kiasi kwamba huwezi kuchimba ukapita chini. Kuna fence mbili zenye kamera ya remote control na drones zinazoongozwa na teknolojia ya machine learning, yani AI tuliyowahi kukuletea. Means zikiona zina zoom, zina shoot hapo hapo bila kuhitaji okay ya binadamu. Kuna vifaa pia vimechimbwa ardhini kudetect endapo kuna uchimbaji unatokea popote maeneo ya karibu. Zina solar battery za kuchaji muda wote umeme ukiwa umekata. Huu ni mpaka wa kilomita 65. Ukanda wa Gaza wote ni kilomita za mraba 365, ukilinganisha na jiji la Dar es Salaam ambayo ni kilomita za mraba 1393. Tuseme Gaza ni robo ya Dar ambayo ni Kinondoni pekee na ina watu milioni 2, na baada ya hii shambulio wakaamliwa waamshe popo wakaishi kwenye nusu ya Gaza. Wilaya ya Kinondoni Dar inakadiriwa kuwa na watu milioni 1.8 hadi milioni 2 kama Gaza. Sasa imagine lisikike tangazo wote muhamie upande mmoja wa Kinondoni. On top of it, Israel waka-install system ya kujikinga na makombora aka Iron Domes, na Israel wanaiamini kinoma na hakiki lake sio poa duniani. These are missiles from Israel's Iron Dome missile defense system, a land-based system that intercepts and destroys short-range rockets and mortars. It has become a bedrock of the country's defense since its introduction in 2011. Kama haitoshi, viongozi wengi wa Hamas walishawekwa sero na nguvu yao ilishafifia sana. Waliopo uraiani wanaishi nchi za Uarabuni kama Qatar na kadhalika. So wakiwa wamejiachia wakila upepo wa jangwani, focus ikahamia kutanua makazi yaliyo ukingo wa magharibi wanapopaita West Bank. Bwana, hondo unawajia hivi punde. I think what Madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza. Kama nilivyokuambia, hii West Bank ni eneo lililokuwa chini ya Jordan wakati wa ile vita. Gaza ilikuwa chini ya Misri, lakini baada ya vita Israel ilichukua. 60% ya eneo hili la West Bank lina wanajeshi wa Israel, but hili eneo ni eneo la Wapalestina hata kwenye ramani ya UN ambayo Israel yenyewe iliridhia. Lakini kuna watu wenye asili ya Wayahudi walishanunua nyumba humu. Kama nilivyokuambia, kuna Waarabu kibao wanaishi Israel na wanatambulika kama wananchi wa Israel. Lakini kwa sababu Wayahudi waliojichanganya kwa Waarabu hawakai salama, inabidi wanajeshi wa nchi yao wawe wanawalinda. Mmoja wao kati ya masetra hawa ni Itamar Ben-Gvir. Huyu mwamba alikuwa na chama cha Wayahudi wenye msimamo mkali. Wameshakuwa labeled kama magaidi na USA. Ameshakamatwa mara kibao kwa matukio ya kuvunja sheria na jela ameshakaa. Huyu mwamba alikuwa na itikadi kali kuhusu wa Palestina hadi akakataliwa kwenye jeshi la Israeli wenyewe. Yaani mtu anakuja kukusaidia kwenye ugomvi, lakini anachokifanya unaanza kumwambia nyamaza sasa, this is too much. Bado akawa hasikii hadi unaanza kugombana naye. Basi ndo Ben-Gvir kwenye ukuta wake ambao ni ndani ya makazi wanaoishi wa Palestina alitundika picha ya gaidi wa Kiyahudi Baruch Goldstein, mtaalamu wa masuala ya kijeshi wa Israeli ambaye 1994 alifanya shambulio la kigaidi dhidi ya Waislamu waliokuwa wanasherehekea sala katika maktaba ya Ibrahim ambayo inajulikana kama msikiti wa Ibrahim. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya Waislamu 29 na mamia wengine kujeruhiwa. Pata picha, unatundika picha ya Osama bin Laden nje ya ghetto yako ndani ya New York, Marekani. Mahakamani alisimama mwenyewe kujitetea. Alirudi kwa kesi mahakamani mara nyingi hadi mahakimu wakamwambia kwa nini usisome sheria kabisa ili angalau waende sawa. Mwamba akasomea sheria na alipomaliza
akaspecialize kuwatetea Wayahudi wote waliokamatwa kwa makosa ya kueneza chuki au ugaidi. Mwaka 2021 akachaguliwa kuwa mbunge ndani ya bunge la Israeli. Bado akaendeleza ubabe wake wa kihuni mtaani. Mwezi Oktoba 2022 alirekodiwa kwenye ugomvi na masetra wenzake versus wa Palestina wa mashariki mwa Jerusalem. Mbunge huyo anasikika akiwaambia polisi wapige risasi hao wanaorusha mawe. Kama haitoshi akachomoa mguu wa kuku akisema na hapa ipo, kama Doto Magari mtoto wa mama Kizimkazi. Polisi wakamtafadhalisha. Miezi michache baadaye akala bingo. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, akaona chama chake tia maji kinapoteza umaarufu. Ikabidi asaini dili na chama cha Ankar Ben Gavir, wakaungana kutengeneza ukawa yao. Akampa waziri wa ulinzi na jukumu kuu kuilinda nchi dhidi ya Hamas. Chizi karoga tena kapewa rungu. Move yake ya kwanza Ankar Ben Chizi karoga tena kama waziri wa ulinzi ilikuwa kufanya ziara kwenye msikiti wa Al-Aqsa ambao nilikupa story yake. Ni eneo la 3 kwa umuhimu kwenye dini ya Kiislamu. Iki kitendo ni sawa na kuchezea fuse ya bomu kanisani au stendi ya mabasi. Iki kitendo kilikuwa hatari kiasi kwamba ghafla iliundwa timu iliyojumuisha viongozi wa Hamas, Marekani na Umoja wa Mataifa kumwambia Ben usifanye hiyo ziara. Hata upande wa upinzani nchini Israeli ulipinga ziara hii ya waziri mpya wa ulinzi. Walisema inahatarisha usalama wa wananchi wao bila sababu. Mwamba hakusikia, akatembelea msikiti na akarekodiwa akisema hili eneo ni la kila mtu na Hamas mnatakiwa mjue hilo. הר הבית זה המקום הכי חשוב לעם ישראל. הר הבית פתוח לכולם. עולים כאן מוסלמים, נוצרים, וכן, גם יהודים. Labda ulifuatilia mvutano uliojiri baada ya hapa. Haitoshi, Muuni akaagiza nyumba kadhaa za Wapalestina zipitiwe na greda, zibomolewe. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mwaka 2022 ni mwaka waliouawa Wapalestina wengi zaidi kuliko mwaka wowote tangu ameanza kuweka records 2005. Bwana, huu hondo unawajia hivi punde. I think what Madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito unakuwa interested kuendelea kusikiliza. Visa na mikasa vikaanza ambavyo labda hakuvisikia. Mwamba mmoja Mpalestina aliibuka akatembeza mijegeje karibu na sinagogi la Wayahudi na kuua watu 7 pale pale. Ankar Ben Chizi karogwa tena kama waziri wa ulinzi, ikabidi atoe tamko. Guess what? Akatangaza kampeni ya wananchi wa Israeli kujihami popote walipo, wanunue bunduki watembee nazo muda wote. Mke wake alishiriki kwenye kampeni, naye alionekana akinunua mguu wa kuku na kuukoki kama pisto ya duli. Unaanza kuishika-shika na machozi ya kububujika, ushoni na yenyewe inakudedisha. Unaikoki mama, unaanza kuishika-shika na machozi ya kububujika, ushoni na yenyewe inakudedisha. Haikutosha, akaanzisha operation kama tawauni ndani ya Gaza na West Bank, nyumba kwa nyumba. Na ukitaka kupata picha kamili, angalia series ya Fauda, ambalo ni neno la Kiebrania linalomaanisha fujo au machafuko. Wakali wa Matambara najua Fauda haujaikosa. Inakupa picha mgogoro wa zile jamii kuanzia level binafsi ya visasi vya kijamii hadi siasa na utawala. Picha linaendelea. Hii ni Madini.com. Oya, niambie. Yes, of course, nipo Madini.com. Okay.